Na sasa mimi nataka kuuliza ndugu yangu, hata uji ungetupatia leo tukunywe. At least uone ile hiyo, at least hiyo nguvu, si ni kweli? Hata kauji tu. Hata keki kwa wewe sema tu. Wewe unasema mko na pesa. Sasa nataka ni hivi. Sisi ni watu wa bunge. Wewe tuambie tu, hata kama ni watu wawili watatu tukunywe chai. Because mimi najua Wanyonyi ni mtu wa nguvu. Na wewe umetoa maoni, because tumeongea mambo yote. Ungekuwa unaongea kama at least wewe ni mtu wa Wanyonyi, at least kila mtu akunywe uji ama chai. Ama nadanganya? Kama ni uongo ni wewe tena, kila mtu ashike kikombe yake. Pia tu promote watu wetu pia, hii ni bunge la mwananchi. Wewe ni timu ni sisi. Wewe sema tu, kila mtu achukue. Wewe tuambie tu hapa. Unasemaje? Watu wakunywe uji. Sawa. Alafu situpige makofi. Sio ndio serikali? Atuziogopa. Ni watu wangapi? Wacha leo tumhurumie leo. Tunaongea na mama wa uji. Ndio atujue ako na vikombe ngapi. Atuwe mama wa uji. Uko na vikombe ngapi? Haina shida nyingi. Bwana Speaker utanisaidia hapo. Haina shida. Shukuru sana. Leo mtakunywa uji. Next time tukikuja, at least tutaangalia mambo na fair na venye tutashikana na nyinyi. Hii team ni sisi, si movement, close movement. It is our movement for all of us. Mwenye ana feel ku join anaweza nitafuta pia, akuwe amejoin team ni sisi. Sasa mnaweza nitafuta, haina shida. This is our open movement, kila mmoja anakaribishwa. Asante. Thank you, Mheshimiwa. Thank you.